Washuhudia nguvu zako. Uweza mambo ya kipekee. Nguvu zako Bwana Yesu. Wakati unadhihirisha uwepo wako na kibali. Nguvu zako Bwana Yesu. Katika mabawa ya Yesu tukuone. Maana wewe ni mfalme. Yesu tukuone. Maana umetokoka. Yesu tukuone. Katika safari. Yesu tukuone. Mahali hapa Yesu. Yesu tukuone. Ndani ya wateule wako. Yesu tukuone. Kwa nguvu na mamlaka yako. Yesu tukuone. Nguvu zako zikijaa. Silaha za mbingu. Ukiwa umeachilia. Katika madhabahu haya. Yesu tukuone. Kwa uweza wako wa kipekee. Wakati unainua watu wako. Tawala tawala Bwana Yesu. Tawala tawala mfalme. Tawala tawala nguvu ya wokovu wetu. Tawala tawala uliye mtetezi. Tawala dhahabu ya maisha yetu. Tawala ndani ya watu wako. Tawala katika madhabahu haya. Ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Mtu wa Mungu mwaliye Yesu. Inua sauti yako mbele za Bwana. Yale yote yanayofanyika katika maisha yako. Hakuna yeyote anayejua. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kukufungua. Yuko Mungu na akae mbinguni. Yuko pamoja nasi mahali hapa. Adhihirishe nguvu zake, uweza wake wa kipekee katika madhabahu haya, katika anga hii. Ukinena na Yesu, ukimwabudu Yesu, inua sauti yako mbele za Bwana. Mulilie Yesu masaa kama haya. Umefika mahali hapa ni kwa ajili. Shida zako zikaweze kutatuliwa. Mahitaji yako yafike kwa Yesu. Yale yote yaliyofanyika, yale yanayofanyika katika maisha yako, Baba kaweze kukuondolea. Akisafisha maisha yako. Akisafisha afya yako. Akisafisha watoto wako. Akisafisha ndoa yako. Usiseme ya kwamba mimi sina mahitaji, lakini kuipunguza yale yaliyotendeka katika maisha yako. Wengine tumekoma katika maisha, wengine hatukupatia kitu. Kule tunakoenda tumegonga ukuta, miaka nenda rudi. Wengine tumesoma lakini hakuna faida. Maisha yetu yamekaa gizani. Maisha yetu hayana mwelekeo. Inua sauti yako mbele za Bwana. Iwe ni mama, ni mzee, ni kijana. Yeyote yule mabinti katika madhabahu haya. Yeyote yule katika ibada hii. Inua sauti yako mbele za Bwana. Mwanadamu anaweza kukusaidia? Inua sauti yako mbele za Bwana. Maana msaada wa mwanadamu hauna mwisho. Msaada wa Mungu hauna mwisho. Yeye akiwa upande wako, nani atakayeinuka kinyume na maisha yako? Maisha yako yabadilishwe na Yesu. Hakujalia neema masaa kama haya. Amemena nguvu zake mahali hapa. Amemena mafuta yake mahali hapa. Watu waombe tena kwamba hawataona tena. Watu waombe masaa kama haya. Uanze itawaliwe na nguvu za Mungu masaa haya. Watu wa maabusu, ikiwa ni uwanja mzima. Watu wa maabusu, wataifu wakitima mbona. Walio chini wakiinuliwa. Watu waliokamatwa na adui wakiachiliwa huru. Nguvu zake zitawale. Nguvu zake zikae katika madhabahu haya, katika uwanja mzima. Nguvu zake zikae kila kona, kila pembe. Yesu aonyeshe upendo wako. Nguvu zako Yesu, ijulikane ya kwamba wewe unatawala. Ijulikane ya kwamba uliopo wako Yesu. Nyakati za mitume, nyakati za manabii, hata leo wewe huko unatenda mambo ya ajabu. Unatenda mambo ya kushangaza. Unatenda kwa nguvu zako. Unatenda kwa mamlaka yako. Unatenda katika ibada hii. Unatenda kwa wote Yesu. Waliokata tamaa, waliovunjika moyo, Yesu wewe ukatembe. Yesu ukatawale. Wengine sio kwa ajili ya mitaji, wanatamani wasimulie yale yote uliyoyatenda katika maisha yao. Wengine wakivuliwa mavazi ya mauti, wakiwavalisha vazi la uhai katika maisha yao. Wengine wakivuliwa mavazi ya mbaha yaliyochakaa, Yesu ukiwa unawavalisha